yangu. Ah, oza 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 msanii. Hey, vipi? Niaje? Wagwan, wagwan. Ah, nimekuwa tu nikitembea tembea huku hivi nikiulizia wasanii wenye wanajulikana, nikaambiwa ni wewe Papon 254. Wagwan, wagwan, wagwan. Ah, so nikajua hapa hivi nitakuja tufanye ka interview kidogo. Mm-hmm. At least nijue the progress of your music na mambo ambayo umeplan. Wagwan. Yeah, yeah. So nilikuwa nataka kukuuliza hivi. Wagwan. Umetoa ngoma kadhaa, kuna yenye nimesikia umehit ya amapiano. Wagwan. Pia nimesikia sometimes ulikuanga una practice mogidi hivi, lakini si kuelezewa vizuri. So I was asking, are you planning to do collab with SAMIDOH? Who is SAMIDOH? SAMIDOH ni nani? SAMIDOH mwimbaji huyu. SAMIDOH, SAMIDOH ni nani? Mimi simjui. Anafanya? SAMIDOH ni mwimbaji, anaimbanga Kenya. Hii Kenya? Na pia hata ameenda outside countries. Nyimbo gani hizo? Kuna kama hii wimbo ameimba. Na kuna hii wimbo ameimba. Kaire tu ga kwa waneneha. Yo. Ai, mimi sijui hiyo. Kwani unasikizanga wasanii wa gani? Si wewe ni Mkikuyu? Mimi? Mm. Mimi ni Mluya. Oh, wewe ni Mluya? Yeah. Na unajua Muigai wa Njoroge? Huyo naye ni nani? Muigai wa Njoroge huyu mwenye ameimba Kegotha. Kegotha, Kegotha. Kwani unajua nani wewe? Eh? Unajua nani? Mimi? Eh. Unajua basi mtu anaitwa Steve Simple Boy. Ako namjua. Kwa hiyo Steve Simple Boy unamjua ya? Na unajua Kaligraph Jones? Hapana. Anafanyanga nini Kaligraph Jones? Bro, si wewe ni mwimbaji, msanii na anjui wasanii wenzake. Sasa kama wasanii wako na huko juu, unajua wasanii ni wengi. Hmm. So kuna msanii pengine hajatokea na huko wako na huko ndani. Hmm. So hatuta mimi sijamsikia. Una get? Oh, wako na huko ndani. So ako mafichoni. Hmm. Lakini mimi sijamsikia, yani unaona? Okay. Na si unaweza kuwa unajua msanii anaitwa Bahati eh? Bahati Kenya? Kale kama Mkamba? Ah, sasa tuambie mko na kolambo mna plan na yeye ama na Bahati? Bado Bahati ni mdogo. Ni mdogo kiaje, ki music kama ki pesa ama ki music haizi nifikia? You want to mean you can challenge Bahati? Naweza. Naweza. Uzu kiweza weko collab moja na yeye, labda kwanza yeye asubmit eh? Naweza. Bahati namjua vizuri sana. Na ni best yangu. Oh, ni best eh? Ni best lakini hatujapanga mambo ya kufanya music. Hata ndio nimeelewa, ndio nimeona. Hii trend yako ni refu kuliko yake. Unajua yake inamefika hapa kumaanisha. Mimi nilimkopesha. Kumaanisha wewe ulianza mapema. Hapana. Ni mimi nilimkopesha hiyo trend na nitaiendea. Okay, kwa hivyo you can challenge Bahati. Na some challenge. What about mtu kama Tunaona ndio hata tunatoshana venye tuna urefu bana. Alafu na nani? Kuna msanii anaitwa Code Boy, Revani, Diamond hawa Tanzania. Sasa mimi Kenya naweza niulize mambo ya Kenya. Juta sana Kenya, Kenya. Uwezi enda. Yes. Basi unajua kijana anaitwa Samirongo. Anaimba gani hizo? Samirongo ni gospel, ni gospel artist. Ngoma gani? Kuna hii wimbo ametoa inaitwa Mambo ni wangu wan. Maidhori. Amuni kuzia kidogo. Maidhori ma tuweke tene mairiosi yako. Yo. Ai. Maidhori ndo nini? Kwani wewe msanii? Kwani ufanyangi ni mimi na wasanii wenzako? Sasa unaniuliza mambo ya msanii, huyu anaimba maidhori. Hizo ni nyimbo gani? Si ni maidhori ya nini, spiritual. Maidhori ndio nini? Kiroho. Kiroho. Kigoro ikauma. Kigoro ikauma. Hii yangu iko hapa na itokangi bona. Acha kuniuliza. Sasa tunashukuru sana kwa sababu ya kukubali kufanyiwa interview. Tungependa kukuambia ya kwamba sisi tunajiita kina Shameless. Pia utatupata YouTube na TikTok. Oh, as the same. Tukuite. Mimi naitwa Pavon Wangwan. Wangwan. Pavon 254. Wangwan. Ukisema Pavon unasema Wangwan, sawa? Sawa. Pavon. Wangwan. Pavon. Wangwan. Yeah, hiyo ndio jina. Haya. Tumeshukuru. Asante. Kimoja bro. Haya.
Yani msanii anajiita msanii na hajui wasanii. Amda hizo zake anasikizaga akiwa kwa nyumba. Ama naweza kuwa nimekosea. Next.